niko kwa hapa ni kwa sababu tumeambiwa na bunge maneno ya social distance. Lazima tukue watu below 20. But the ones who have already signed up to this course are over 150. So Mohammed Ali, we know you don't have numbers. Stop wasting the time of Kenyans and stop wasting the time of this house. Kusema ukweli kwangu kazi inaendelea na pia jana nilikuwa na mkutano huko akiwa ameauthorize pesa ya kufanya kazi ianze kufanyika katika eneo langu la Igembe South constituency. Bongo nasema yale mambo ambayo sisi kama viongozi za zingine tunafanywa bila kuelezwa ni nini ambacho kinataka kufanyika, mimi sina imani na siko tayari kufanya kitu kama hicho. With a view of trying to portray him as unfitable to serve in the cabinet, with a hope that probably he could be dropped altogether or moved to another docket. The transport and infrastructure docket that Macharia heads is the biggest, and he has done exceedingly well. And the president, in his own wisdom, must have settled on Macharia, and he has performed very well. So we want to say that that scheme by our colleague from Nyali, we are seeing it from far. We know what is going on. It is not about Macharia. It is about the good people of the Republic of Kenya. Every CS, members of parliament, senators, MCAs, must be accountable for the money that they are given by the government to help the people. The issue about Naivasha can for sure tell you now who I'm dealing with. Macharia ni kijana wa mkono, na tutataja majina ya wenye ardhi ya Naivasha. Tutataja majina ya wale ambao wamechukua rasilimali ya wapwani